Nairobi business community huamua kulinda biashara zao hapa jijini Nairobi. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Wafanyabiashara hapa jijini na Nairobi wameamua kulinda biashara zao na kusaidia maafisa wa polisi kutekeleza shughuli nzima ya ulinzi kipindi muungano wa vuguvugu la vijana wa Gen Z wanapopanga kufanya maandamano makubwa hapa nchini. Wafanyabiashara hao walionekana wamevalia reflectors zilizoandikwa security, ishara kwamba wapo kwa minajili ya kuhakikisha wahuni hawavamii biashara zao na kuziharibu, swala ambalo hupelekea hasara kubwa humu nchini. Rais William Samoei Ruto mapema jana alilaani vitendo vya wahuni ambao huingilia maandamano ya amani na kisha baadaye kuchoma, kuharibu magari, kuiba na vilevile swala ambalo huletea hasara wawekezaji humu nchini. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikae mbali. Ndivyo hali ilivyo katika jiji la hapa Nairobi.